Yo guys, welcome back to another video. It's Ahmed the Wizard. Na tuko with another vlog sasa. Na vlog yenyewe ni vlog ya chakula. Sasa hii tuna introduce inaitwa Test with Ahmed the Wizard. Na tunaendelea, tulianza kwanza ya power breakfast. Na sasa hii tuko hapa, tumekuja crispy kuku kuja kuonja. It's a fast food restaurant. Tumekuja kuonja mazuri mazuri hapa, tuangalie na tuwape review cartoon wetu. So kwenye hii episode za Test with the Wizard na nini mambo na test, tutakuwa tuko na Linkindi mzee mzima, tutakuwa tuna so jua vile alivokonda, lazima tumtie mwili sasa hii, tumjaze jaze kiasi pia aone, na yeye ndo master sasa katika hizi vitu. A wise man once said, anaitwa Barakful Virus, count the numbers of so Ahmed the Wizard akiwa ameanza ku vlog. So hata inaja tuongeza hii, acha kwanza tuende tukatie tumbo ndani tuangalie vipi, alafu tuwapatie feedback, honest feedback. Au sio? Yaani kuna jambo limetokea hata limeongea maneno yote. Lazima nasahau kubofa rekoda hapa. Basi nilikinda meudhika kweli. Very stupid. This guy is very stupid. Very stupid. Leo akili iko mbali leo. Very stupid. Ni njaa hiyo ni. Hiyo ni njaa kweli. Unajua harufu iko hapa yenyewe yavutia kweli. Wacha tuwapange pange vitu sasa ndo tuanze mchezo. Wenye kwa ile njaa iliyokuwa hapa inayovutia mzee, maneno yanakwenda katika yote pale record yenye tujabofa ku record. So pia record lagi. Narpi. Tuko ndani ya crispy cook hapa, na kabla tujaendelea na hii vlog, kwanza lazima usubscribe, ulike na ushare hii video. Tutaletea mambo na vyakula vya Mombasa kibao. New things coming. Kabisa. Tutaendelea ku review chakula za barabarani, za wapi. Nikiwa na umtemi hapa. Food lovers wote, this is your place. Kabisa. If you want to know everything about food in Mombasa, subscribe to channel ya Ahmed the Wizard, because we're bringing you food vlog from today. So crispy cook is located at Lebanon Buraya hapa, na ndani ya Fayaz, ndani ya Liwaza lounge hapa. Sasa tu order, tuangalia tutakula nini. Mimi nitapiga burger la samaki. Nimesikia kuna combo mpya mpya. Samaki. Sasa ngala, wacha tukaangalie menu nini iko available, tuwekee hapa. Huo ni mtemi akipiga matonge na anoni. Au sio? Life of YouTubers. Hii ndo mambo hapa. Ukiwa kwa mahali lazima ufungue mavitu, utadhani kwa gereji hapa. Makamera utoe ni yote kuandalia nyinyi content. Kwa hivyo kama huja subscribe, ndo hapo lazima usubscribe jamaa. Natumiza moyo kweli. Na usijali kizungu wangu kitoka vibaya vibaya. Unajua ninaambia ni ile exclusive. Na sija vlog siku nyingi, lazima niteleze kiasi. Baada ya hii kuna another food vlog pia tutawafanyia. Na nyingine inshallah. Hii bora msubscribe jamaa. Yeah. Na comedy inabaki vile vile as the main content here. Lakini kuna new things zinakuja. Nini kuko hii ya chakula mimi? Nataka kumnonesha safari hii. Wala si mzima uze. Si mzima. Tukala mtu hapa akwambia oh, tuliza story za tujizi ziko vipi na nini sahihi. Sahihi saga. Saa 10 akabla saa 2 usiku nda zangu kwangu. Saa 2 unataka nyumbani. Naenda na miguu, sina nauli. Naenda hivi. Ulikuwa atakompe nauli? Sijui. Yakuja. Ulikuwa unajua pale ile story yote ilikuwa nini? Ilikuwa sema wale watu wabaya hawakumpa pesa za tuktuk. Sasa labda apige story yote ndio umpe nauli. Lakini sasa mimi nakushikarisha. Sasa mimi nimaliza nini? Saa 2 sasa hivi. Saa 2 usiku. Saa 2 sasa hivi usiku. Na saa 10. Ule mzee. Uko sawa? Hayuko sawa. Saa 2 usiku nda zangu nyumbani. Mimi nakwambia nini, nauli mzafanya nini pale?
So guess who's on the vlog pia? The one and only chef ambaye hataki kamera. Tumlazimije sasa tumtoe haya yote ya kamera sasa hivi. Eh ndio ndo tutembea naye hivyo. Unajua ukitembea na chef lazima mwili pia. Basi mwe kufunga mwili da. Ah ule jamaa tulikuwa naye gym. Wewe pia piga gym. Wewe pia piga gym. Eh? Mimi ni kwanza piga gym sasa tupiga hai. Tupiga hai, tupiga hai. Unaona atapiga Mpemba. Smart chef. So kabla tujafika mbali mwenye kutaka kujua ngoja tumintroduce Chef Adel bana. Chef Adel ndio huyu hapa, ndio chef wa Mombasa sasa, rising mwenyewe tuko naye na kijana rising asha rise na kijana mwenzetu pia hapa. So yuko kwenye, ukitaka kuona kazi yake zaidi wewe mfuate katika Instagram tu, utapata Chef Adel Rajan, si ndio? Kabisa. So guys, this is it. Chakula tumefika hapa na hapa tumeorder ni chips and fish. Kuna chips and prawns hapo, kuna tupisa na chips, na tumeorder burger, fish burger na chips pia. Na the good thing hapa, my favorite soda, apple flavor. Apple flavor drink. Yeah. Available Krispy Kreme. Yeah. So paka sasa hii ngoma jamaa zangu, bismillah rahman rahim tumeanza. Tuanze na gani? Naanza na prawns. Yaka exciting, unajua? Sijai kuona ikiwa mahali aje. Acha tuoneshe kwanza. So prawns. Naona kweli. Inakuja ipo. Acha tuanze na hiyo, bismillah. Then kuna this sauce. Yeah. Tuambie cha tata sauce. See out. Want to come here. So how it how this happens, you take like a piece and then come out chop, like you dip it, and then yani hizo flavors zote you try and mix them together zote. See, so piga cheese. Okay. Mm. This is good. First hii iko juu. This is good. Iko crunchy. Ile sauce kifanya zaidi yeah. Iko crunchy, iko spicy. Taste yake iko kileza zaidi. Yeah. So prawns combo jamaa. Spicy, iko spicy kiasi. Crispy cooking. It's a bit spicy. Yeah, alafu ile mixing yake. So if you're a spice person. Hii sauce yake ndio crispy cooking fasta jamaa. Sauce yake imeongeza zaidi flavor. Yeah, remember so tumalizana na yeye ama tu tuonjonje kwanza tuwape review okay, alafu sasa ndo tupige mchezo mzima sasa. Fish fillet. Fish fillet. So this comes with a sauce pia. Yeah. Same so, sauce, tartar sauce. Fish fillet ndo hiyo. Let's see how it goes. Ameyo pia wengi dogo. Haya idea. So this is kama kuchoka kama ile TC. Combination. Yeah. Bismillah. Okay. They're mixing. It's nice. Mina prawns like that. Venda prawns like that. I feel like the prawns. Natuja, sisa hao. Lazima tupigina. It comes with the chips. But only in Mombasa. You can mix it together. Mapua fox na nini? I give it to remember. But we are using the hands. Kula ya man. Yeah. Paka wasi. Maneno ndo hiyo sahi. Hapa tulipofikia, honest feedback, tumependa nini vile number one katika hii menu tulokula. Ambao tumekula ni prawns combo. Tumekula fish burger na chips tupisa, chicken tupisa na fillet ya na chips. Lakini the best ambayo tunaona tumeanza kumind prawns ndio ilikuwa number 1. Prawns best for that. Yeah. Mimi number 2 yangu personally burger. Big chicken.
Chicken. Is it pizza? Yeah. Mimi chicken number 3, number 4 chicken fish and chips. Number 3 yangu burger. Burger. Number 4. Yeah. Kwa hivyo we are both selling on the same boat lakini kidogo. Si kwamba yani hizi fish ni mbaya. Lakini yani ukikompare na hizi zingine kidogo is yeah. Ile tumekula prawns the two piece nini ziko crunchy, ziko fresh, flavorful, spicy vizuri. Na tunawapa honest feedback. Msiwe na ati just show hapa kuwasifia tu, sio tu kuwasifia no. If you are a fish person, you might like yeah. Kama ni mtu yani samaki. Yeah. Na crispy kuku kama tunakuambia ni fast food, the fast food I think in Mombasa ndio wana hii seafood fast food. Yeah. Jiona kwingine? Jiona kwingine, hata mimi pia sijaona kwingine, naona ni beef, kuku na kuku tu, beef baga yeah. Lakini hao yeye yeah, have introduced na pengine wanaweza ongeza zaidi, pengine si more seafood zaidi labda kuweza. Never know. They full of surprises. Yeah. Asa jamaa kitu hapo Palace. We are happy that you have joined us. Kabisa. In this auspicious occasion. Jamaa amekula paka shinda kupumua wewe mzee. At the end of every vlog takuwa tuna nini vile tuna shout out the most commenters. Sindo ni commenters. Yeah, commenters. Wale yeah. Ambao wale ambao frequently wana comment every video ninayo post na nini. Na kama this video ambayo tutakayosema hapa sasa hivi the first comment ni Astasia asked. Taika hapo hivyo. Okay. Astasia asked. Yeah. Thank you for commenting. Always commenting on my page. Video. We see you, we notice you. We love you for the support. Yeah. Mungu akubariki. Kabisa. Stay with us on the journey. Kabisa. There's more to come. You won't be disappointed, jamaa. Just make sure you subscribe. Kama kuna family members wenu ambao hawajui about the YouTube channel, let them know. Hawajui about Crispy Google, let them know. Chochote, let them know. Ameshiba ndo maana hiyo. So, this is it.